kafuri mia masikio yako na weke kachumbari kwa macho, tameni na kucha tu saizi. This is your interactive, extraordinary, the best show ever to be on your TV. The show is on the stool. And yours is me, as usual, Kev. Join Nyambe. And today's guest needs no introduction. He's been here, he's been there. He's been a minister, an MP, a VP. He has been, well, on the most powerful seat on the land. He has been here, he has been there. He's Manstivo. Karibu. Asante sana. Karibu mheshimiwe. Asante sana. Yes. So you like your name mheshimiwe? I really like my name, like you can't imagine. Uh-huh. Just like a Stephen in the Bible. Uh-huh. Saint Stephen. Saint Stephen mwenyewe in the Bible. Yes. Alikuwa anafikisha ujumbe kwa watu, lakini watu walimkashifu wakampiga mawe. Mawe sio? Yes. Lakini that one does not reflect that Kalonzo atatupiwa mawe wakati wa 2017. Utatupiwa nini? Atatupiwa votes na ndaibuka mshindi. Hallelujah. You believe in God? You know, I speak prophetically. Uh-huh. Yes. So are you the VP? Exactly, I'm the VP. No, you're not the VP. I'm Van Persie. Oh, you. So you're Van Persie? Yeah. So you dribble the ball? Mimi unajua ni Van Persie, nikichukua mpira, naangalia kwanza captain ako wapi. Najenga mbili tatu hivi, na mandoido na mambwembwe, najenga defender. Katikati yao. Najenga midfielder, striker, najenga goalkeeper na najipata ndakila ndani. This God, can you believe this God? Mm-hmm. So, mheshimiwa, the tweets are trickling in. Really? At best. Uh-huh. And there's this warrior one dude, Wakia Mike, is asking, mheshimiwa, Mutua. Mutua, Alfred Mutua. Mutua. Yes. Mutua is Kalonzo wannabe. Huyo mtu anataka kuwa kama mimi. Na hakuna vile inawezekana. He's just a wannabe. Unajua China coffee haziwezi patana. China coffee. You believe this God. So, mheshimiwa, man Steve-O, Voss T. In 3 years, where do you see yourself? Actually, Kev Jainambe, as you know, I'm so much charismatic. You're charismatic? I'm so charismatic. Wow. And I'm seeing myself, nikiwa na papa kama mkombozi juu ya hanga. Nikiangalia, nikitafakari watu. Nikiangalia vile watu wamejijazana. Alafu nashuka hapo. Nashuka kwa chopa, natawazwa kuwa rais wa nchi. Hiyo ndio kitu yenye naona. Big ambition, mheshimiwe. So, Rick Ross. Rick Ross is asking, you have been in different political parties, mheshimiwa. What do you say, mheshimiwa? Are you forming a new political party? No. What's in a name? What's in a name? What's in a name, Kev? You tell us. Actually, I can just wake up one morning and decide to form a party. Now that I got ambition of loving cars, napenda moti sana. Kwanza hizi masafu, masafari rali hizi. Masafu. Nazipenda sana. Kwa hiyo naweza decide niite chama changu kitu yote kuhusiana na gari. I can decide to call it carburetor. Carburetor. Alternator. Alternator party. Ama naweza ita hata bumper to bumper. Ama dashboard. You're kidding me, mheshimiwa. Really? You're kidding me. As always. As always. Really? So, mheshimiwa, tell us your hobbies. My hobbies? Uh-huh. As you know, my captain has always been liking to be like Sylvester, anaitwa vipi yule mtangazaji wa mpira? Jack Oyo Sylvester. He's always been like Jack Oyo Sylvester. And also like captain, like kwa captain. Hata mimi ningependa kuwa mtangazaji kama Ngwata Francis. Like Ngwata Francis. The wobble weather. Exactly, the forecast, Niyo nikitangaza, nikisema maeneo haya, unaona maeneo haya ya Machakos, ya Machakos, Mombasa, Malindi pamoja na Marsabit. Wanaotarajia kupata mvua maeneo hayo. Ngoja sana kama vile Kalonzo alingoja kuwa VP. Watangoja sana. Okay, mheshimiwa. So, tell us, what is your favorite food? My favorite food is mkate nusu. Napenda mkate nusu sana, ikiwa na juice ya watermelon, na kachungwa. Napenda sana hiyo. So, tume salamu. Look at the camera and tume salamu, mheshimiwa. Ningependa kuchukua fursa hii, kutuma salamu zangu za dhati kwa my captain, pamoja na weta. Bila kumsahau Mwanzia. You know, Mwanzia is my man. He always telling me, he always tells me that I'm that guy. And Mudama. At mimi ndio ule mzee. Mudama naona ni mtu wa kuwa mama.
David, you can't make this jump off, and it's only midweek. Uh-huh. Wow. Really? Okay. Brilliant. Brilliant. Wow. Can't make this jump off. Oh my, oh my. What a may do. Wow. Can I say the stool is on fire? You say the stool is on fire? The stool is really on fire. It's really burning my nini. Oh my. Wow. Hmm? Wow. Smoking. Really? Wow. I work out. Girl, look at that body. Girl, look at that body. Girl, look at that body. I work out. Mheshimiwa. Oh. Karibu. Asante sana. Asante. Ah, hii ndio nyumba ya tizi. Ah, hii ndio inaitwa gym. The gym. Gym. Yeah. Jimmy. Ah, woko niko wa Jimmy. Ah, that's a nice place. My son has a very, very, very nice property. Suna hiyo na wewe. Na hajawahi niambia kuwa bamejenga kitu kama hii. Ni mzuri sana. Sasa mzee, hapa tutakusaidia kufanya kila kitu. Kila kitu? Kila kitu utakayo. Bas, tufanye kila kitu. Kila kitu. Ukitoka hapa siku mbili utakuwa umeanza kutengeneza. Mimi nataka ile ambayo itashughulikia hii. Unaona hapa niko na kitu inaitwa six buggy. Huh? Oh. Six buggy. Okay. Hii ni six buggy. Yeah. Nataka hii six buggy. Yeah. Ikuwe six pack. Mm. Sasa. Now I get you. I itachukua muda mgani kutengeneza six buggy. Ikuwe yes. Six pack. Sasa hii inaitwa one pack. Tutai take 6 months kuitengeneza ikuwe six pack. Wewe sasa, wewe fanya uchenye utafanya mpaka nikuwe na six pack at the end of the day. Sasa mzee, tutajaribu lakini it's a bit tricky. Usiniambie that is not possible. Everything in this world is possible. Bas, naona pale kuna boda boda. Wapi pale? Pale ile boda boda. Ile sio boda boda, inaitwa bicycle gym. Bicycle. Yes. Si bicycle ni boda boda. Bas. Wacha so, kuanza tukaendeshe boda boda. Nataka kuanza pale. Wacha tuanze na boda boda. Sawa sawa. Hii ni boda boda mzuri sana. Hii naipenda. Sasa nataka kabla nianze kuendesha hii boda boda, uende unilete helmet na reflector jacket. Kwani hii boda boda yenu haina kiti ya abiria? Mzee nilikwambia sasa ningekuja na bibi yangu angebebwa wapi? Hapana. We start with touching your toes. Unaamka. Touch your toes, unaamka. Touch your toes, unaamka. Sawa mzee? Touch my toes. Ndio. Hiyo ni kumaanisha nini? Kuguza vidole na kuamka. Unaguza vidole, unaguza kitambi. Vidole, kitambi. Hapana. Basi tufanye fanya hivi mzee. Ah, vuruta. Na vuruta wapi kava? Mzee, vuruta unaweza vuruta aje bila kava? Wewe da unilete kava ndio ni vurute kama unataka ni vurute. Wewe wacha kuna kitu unafanya. Siku imeenda nusu na hatujafika six pack. Hii kazi ni yako ufanye. Si nilikuajiri kufanya kazi. Basi wewe lazima ufanye hii kazi. Excuse me. Hii ni ya mzee kuinua. Hii ni mzee anainua. Nataka akiinua. Anainua. Yes. Na mimi napata six pack. Nyinyi mlisema tupatie vijana kazi. Na nimepatia kijana kazi. Kwa hivyo wewe wacha kijana afanye kazi. Sasa wewe kazi yako ni kuinua na mimi kazi yangu ni kupata six pack. We have been going all over Kenya taking the Hopic challenge. Now we are here at the residents of Dondori trying to see what they think about our Hopic. Now come with me. Ah,
Selina! Naweza kupatia elfu moja? Hopic toilet cleaner, not for all toilets. The men will be back after the short period. Kaka kipindi kanaleta zangu sikia imambatana na anja mupi. Soma, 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 kijana. Good morning, my lovely student. Morning, sir. Anyway, wacha tuwache. Wewe, kuta uvuta upao wewe. Nani yako nandika kichake tufite na upao? Nataka hata mwalimu mwingine akikuja kwa darasa apate kama darasa iko sawa sawa. Bra, hii inaitwa whiteboard. Leta andika chifu yako, nanjala leta andika chifu. Amu naandika chifu. Kama nilipeba katolika katifu pepa. Siku za zilibadilika, kijana. Nandika chifu za sana, unasa. Soma, soma, soma. Aya, atolongla, tumefuta. Siku za zilibadilika. Sasa tunaenda kwa kwa metali kwa sababu hiyo ni kama imewalemea. Andika metali, sema metali. Medali. Metali. Wengi wana nipe maana ya hii metali. Toko wili. Sitaki uongee kwa tarasa kama ninapungutungumzia watu. Toko wili. Toko wili wakipikana watakuwa mboka chioni. Sasa swali kitoko kama hiyo ndenda wasina kweli wajie. Hata metali na kapia ni ngumu. Sasa nataka utunge sentensi ukianza na mtu akikuita wewe ni tikiteta. Tunga sentensi ukianza na mtu akikuita wewe ni tikiteta. Mtu akikuita wewe ni tikiteta, mwambie wewe si agori. Hata hiyo swali kitoko inawashinda waje. Nataka ukitaka kwa president kama mimi, lazima ukuwe mtu mwenye una concentrate kwa tarasa, sawa? Na ukuwe mtu wa kupenda demokrasia. Kwa sababu hata mimi nilipokuwa shule, nilikuwanga mtu niko na vision. Nilipoenda katika scout, nilienda kwa tepe, nikachakuliwa, nikakuwa scout on duty, sindio? Sini kweli? Alafu nilipokucha Kedfoy, nilichakuliwa kwa tepe. Nikakucha chairman wa NAT, nikachakuliwa kwa tepe. Hata Pumula nikachakuliwa kwa tepe, sindio? Hata nyinyi pia mtachakuliwa tu. Nani anataka kuwa running mate wangu? Nikienda Ulaya pia anakuwa acting president. Sasa nataka mwandike insha imalizi inayoisha na maneno ifuatayo. Andika insha inayoisha na maneno ifuatayo. Nilala ndoto nikamuka nikapata mimi Pipolire ni president, sawa? My anaconda don't, my anaconda don't, my anaconda don't want none unless you got buns, hun. Mama yo. Oh.
Uyo tani mada. We, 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 we. Nataka kikitu kama ikio. We. Haa watu watanisumbua. Kikitu ni kinyue, kinyue. Hodi. Hello, doctor, mambo. How are you? Fine. You good, eh? Mm-hmm. Akikumewe ni mwindi chokwela. What do you want? I don't know. That's a joke, by the way. Kati. So, anyway, wacha nikuulize swali moja. Wewe ni daktari wa wapi? Daktari ya hapo. What's your name? What's your like your real name? Vimal, Vimal Saha. Dr. Vimal Saha. Saha, yes. Saha. Mm-hmm. Wacha nikuambie kitu moja. Nikiongea na sikia tu kuimba. Unajua, "Ola brili cho pondinyo la, motinyo moni, motinyo moni, motinyo moni, wachilo, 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 bali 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 cho bolo bodi bali." Sit please, sit. Niambie na Kihindi kwanza nikae. Aap baithiye, aapke liye kya kar sakta hu? Kochie kolo kumasi, kolo ke chingala. Madam. Ye nimekutusi by the way, just you know, that look on your face. What's your jokes? Jokes ni acha kwa nje. Anyway, wacha nikae hapa. Aya. All right. Yes. So, what can I do for you? This. Yeah. So, I'm here to break the internet. Yes. Watu wanajaribu kujionyesha venye wao wanaweza kuwa na vitu kubwa kubwa na mimi niko na vitu vidogo vidogo. So, it's upon you, eh? Wewe na mapoa yako kubwa. You do it for me. By then niko na present yako. I just brought you. You know, someone told me you're going to meet a Mwindi there. He's old, but you're not so old. You know, 75 is not old to me. Tara! And don't blush, by the way. I know you love this, eh? Chuku chuku chuku. Ra, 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 ra. Bonye kia pa? Okay, sawa. Tuende kika sasa. Ask me the questions. Ask me the questions. Madam. Yes. Sasa. Fit sana. Nataki wako saija na mle gani? Unitengeneze ni kwe kitu, manyanga, kwela kwela, vela vela, kwenda kwenda, kuziti kuziti. Sawa. Okay. Bile nimeshika wewe. Usinishike by the way. Nishika kwa kichwa yangu bila bila naongea. Naona mimi nataka reshaping. Kwa nini mbao? Mbao nifanya ngo reshaping my dear. Sasa kama nataka funja internet. Lazima natakiwa shaping. Total remake. Nataka kuvunja vitu mbili. Ah. Kuvunja internet na kuvunja shingo. Watu ni hapa tu. Hapa tu. Hapa tu. Nikipita tao, wanaume wote na wa murder. And by the way, let me tell you something. Mi upenda waindi. We. Sema kupenda mapua. Hey, muna kuna na mapua ingine meshipio design ingine. Sema weapon. Kupumua nayo. Hapa tu. Mukilala. Anyway, scratch that. That was a joke. Fine. That look in your face. Oh my God. Sawa. Aye, nime scratch kitu yote. Endelea. Nataka mambo wani. Ile mambo mimi nataka. Yeah. Ni moja. Nataka ucheze na kifua. Okay. Ucheze na dashboard. Aya. Tua wipers. Okay. Bakisha kikitu tu kikubwa. Aya. Alafu, huku nyuma, tengeza kikitu. Okay. Kikitembea hivi. Aha. Yogo yogo. Okay. Unaona? Aya. Alafu tafadhali, wacha nikwambie hii. Aha. Very important. Aha. Ukijaribu kutengeza kitu ambayo itaanguka, tutakosana. Mimi ni mtu wa kwenda dunda. Okay. Hapa tu. Hapa, hapa, kikianguka chini, wewe utakuja kuokota. So by that, ukitengeneza, unipatie na spare, ama screw, kikirudi na ki, ama sell tape, ya, for emergency. Alafu kitu ingine, nataka uongeze, ile kitu nataka uongeze, nataka kipara, ya kifua, niko na nywele mingi sana. I know. Aya, okay, don't worry. Sasa, bila minaona, naweza fanya... Iko ya namna model. Alafu na nilipichaje? 1.5 million. GKK, Guy Fafa, kaka yangu. This is not a joke. Yani, unataka kununua ka Range Rover na mimi, sindio? Unataka kununua ka shamba na mimi kakupanda pilipili, sindio? Eh, wacha nikwambie, awichu toto, it will never work. Do hivi, zeeka pole pole na ile pesa uko nayo. Sawa, jisaidie toto na ile pesa uko nayo. Lakini achane kwa, you will never get it, you will never partner. Wacha nikwambie, fanya hivi, wewe na surgery yako na Kardashian ama ni Anaconda ama ni Python, kaa nazo.
nimekuachia. Sawa? Nisikie ukinipigia simu tena, nitakumurder. Nasikia kula Z na nikule wiper, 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 kula wiper zote. Hata hizi pilipili, forget about them. Unataka kutafuta pesa na mimi, si ndio? Kutafuta pesa na mimi, hutapata pesa, kwanza refuka. Naona hadi katikati ya kichwa yako unaweza kuonga ting na kuna kitu zanifanya. Unasikia? Mimi nakumaliza. Mimi atangeta naweza kuchapa na kuna kitu zanifanyia. Mimi nitangwa shanikwa mama yao. Wauliza watakwambia. Acha kuniangalia bwana niangalia. Mapua. Wewe. Ibetu mwanzo unza nidunga na mapua yako. Otherwise mimi ningekumaliza.